Jifunze ICT ili uijue ICT na kurahisisha maisha. Pata video mpya kila Jumanne. Katika channel hii utajifunza mambo mbalimbali katika Microsoft Word, kwa mfano kuinsert table of content, kuinsert image na vitu vinginevyo. Vile vile utajifunza PowerPoint. Katika PowerPoint utajifunza namna ya kutengeneza slide nzuri, tamu na zenye muonekano mzuri mbele ya watu. Vile vile utajifunza Excel. Katika Excel utajifunza mambo magumu, kwa mfano pivot table, kuinsert image na mathematical calculation. Vile vile utajifunza namna kufix matatizo mbalimbali katika kompyuta, kwa mfano kufanya data recovery, kuifix kompyuta ambayo inagoma kuconnect katika internet. Vile vile utajifunza namna ya kufix matatizo mbalimbali katika smartphone, kwa mfano smartphone ambayo inagoma connect katika internet, kuedit image na kufanya data recovery. Vile vile tutajifunza mambo mapya yanayojiri katika ICT kwa level ya nchi, na maanisha Tanzania. Ni vitu gani vipo katika trendi katika ICT. Vile vile tutapata uchambuzi wa software mbalimbali. Ni software gani zinafanya vizuri unatakiwa kuziinstall, na software gani ambazo ni hatari kwa smartphone yako na kompyuta yako na hutakiwi kuziinstall. Vile vile tutafanya uchambuzi wa hardware mbalimbali. Ni kampuni gani zinatengeneza hardware bora kwa upande wa smartphone na kompyuta, na hivyo unatakiwa kuzinunua hizo hardware. Vile vile utapata maujuzi mbalimbali katika social media, kwa mfano jinsi ya kutengeneza Instagram account, LinkedIn, Twitter, YouTube channel na vitu vinginevyo. Vile vile utazijua njia mbalimbali za kurahisisha kazi maofisini, kwa mfano kuaccess kompyuta ambayo ipo katika remote. Vile vile tutajifunza na kujua hali mbalimbali ya ICT katika level ya dunia.